wazee wa CMA tunaambiwa tupange laini mbili kutoka nyuma mpaka huku mbele, hadi spread out, kwa sababu mwili utasukumwa na labda watu wanne ama watano. Wengine ni spread out right from the back mpaka hapa mbele, ikiwa ni ishara ya heshima kwetu kwa marehemu Ezra. Wazee wote, and let us spread out, tafadhali. Let us spread out, tuzishikane sana mpaka kule nyuma. Tuzishikane sana, tuangaliane. Sorry, I didn't get it.
Somos troll, hecho. Oh,